Naona sasa watu hapo, watu wa Mombasa wataki pesa. Sisi tumetoka huko Zimbabwe tukaja hapo Mombasa ili tuwasaidie. Hao ndo sasa maskini jeuri, sasa ukisikia maskini jeuri ndo hao sasa. Ah. Tukija Zimbabwe, tukiwa pale Zimbabwe wanatusumbua. Ah, sisi pia Kenya tupate hiyo opportunity, sijui nini. Ah, mbona hatufanyiwi sisi hivyo? Ah, ndo kufika sasa ndo kufika. Ah, njoo ukae hapa tuongee kwanza. Uketi. Njoo uketi. Ah, ndo kufika sasa. Wataka nini sasa tukusaidia vipi? Ni ndo wale wako katika. Wacha dharau zako. Hiyo ni dharau ndogo ndogo. Darau. Usiseme wale. Ni ongea kitu ndogo ndogo. Weka sauti chini. Nyinyi ndo wale. Wa kukata vidole sio? Yeah. Ndio sisi sasa ndio sisi. Azafanya mambo? Nifanye mambo gani mpaka uji watakaza huko juu ama watakaza huko chini? Mimi ili mradi mpate pesa. Pesa? Eh. Ili mradi mpate pesa hapa. Alafu nyama huko serious nini? Sasa wajua sisi kutoa vidole, tukiona vidole yani ile kama imechoka choka, imechapa yani ile ya kuzieka, pesa yake huwa ni mingi. Ah. Lakini fanya naona zako. Zako hata zina pesa nyingi laki tano. Wandarao. Sikudarao yani hiyo ndo fact laki tano. Sikiza kaka, mimi nitakaa hiki. Dole tu kimoja tu. Hiyo ni laki mbili kwako. Ah, wachezea. Mimi nakwambia fact hizi ni laki mbili. Wewe. Yaani kidole changu nilichoumbwa nacho. Kama nikitoa hizi zote, nichanganya na hizo za huko, hapo nitakupa milioni tatu. Gabi, milioni 3. Una masiara wewe. Wewe naona hutaki kazi. Kenya hii jua kali milioni 3, una masiara Milioni 3 kwani una umeokota hapa milioni 3 pesa mingi sana hiyo. Cheki, baba, twende nalo. Waitaka? Twende nalo. Mikono vipi? Hutaki mikono? Hiyo ni wewe mwenyewe tu. Utajisaidia wewe mwenyewe tu. Mikono hutaki? Sitaki mikono. Sisi tunashughulikia tu miguu peke yake. Twende nalo. Andika jina hapo. Andika jina. Vidole vya nini? Vidole. Mohamed, unaitwa nani? Mimi. Jina lolote andika bora mpate pesa. Bora upate pesa. Bora pesa. Waache niandike jina lako bora pesa. Bora pesa. Safi. Hapo uko serious, andikaje jina kwenye hii? Kwa simu huoni kwa hii simu na register mimi kwa video kwa jamaa yuko ndani anafanya mambo yake. Oh, twende. Wapi sasa? Simu ingia pale nisubiri hapa. Sina ukota watu wengi. Milioni 3. Milioni 3. Milioni 3. Milioni 3. Sasa bosongo, njoo ukae hapa. Nikusaidia vipi? Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Mimi nimekuja kuna ile issue ya kukatwa na vidole. Nimekuja naye huyo. Umekuja naye huyo? Bigi njoo. Wewe vipi? Hebu njoo ukae hapa isaidie yangu nyingine. Mimi ninakuja. Unaona kidole changu? Kidole mama, kidole. Kidole mama, kidole. Ndio hichi changu hiki kina nyama nyama. Sasa kitu gani ndio inakufanyisha mpaka ukate hiyo kidole? Kitu gani? Na mwani na shida mabibi wengi. My friend tunadanganyana hapa. Njoo kae hapa. Kidole mama, kidole. Endoke. Kusema ukweli bro wangu. Ukimwangalia hili sura, inakaa sura ambayo yani ina shida, ina matatizo. Unajua mtu hawezi nenepa kama ana shida. Huyu anakula kila asubuhi shilingi 1400, jioni 1400, kwa siku anatumia 10,000 huyo. Unajua usiwe useme usione mwili nao mkubwa pia nazo watu wanazo shida na ziko shida. Shida? Hebu shida yako nini sasa? Mimi kidole nataka pesa, mimi na mabibi wengi bro. Una bibi wengi? Eh. Tulia. Bado. Bado kidogo. Tulia. Ngoja nikuulize. Hapa ukatoa kidole ile serious ama ni urongo? Kwani sisi tunafanya kitu cha urongo? Sisi tunaitoa hiyo miguu. Tunaitoa hiyo kitu. Pole. Tulia. Bado kidogo. Bado hizo nne zimaliziwe. Pole. Ngoja. Sasa wewe ndo. Sikizwa. Tulia bado hatujaongea. Baba sio unaogopa nini? Kidole chako kilo 100 hiyo bwana. Unaogopa nini? Sikizeni baba. Ngoja nikwambie. Wajua hawa wanatoka kule kwao, wanakuja Kenya, wanataka kutumaliza vidole. Sasa angalia baba, kidole changu. Sikiza bado mimi. Huko mwani, tulia. Wewe mwenyewe si umetafuta mabibi wengi sasa. Sasa lazima sasa utoke kwa hiyo maskini. Pole. Si washa kusign sio? Pesa iko lakini. Unazenda sasa bora pesa. Na sababu usiogope nikamu. Usiogope, mambo rahisi sana. Wait, kabla hatujaingia. Wewe unataka nikukatie kidole gani sasa? Mimi nakwambia kidole mama, kidole. Ile kadogo. Hii kubwa hii. Ona kidole kikubwa kidogo na kashiba wapi? Sadakta, sisi tulikuwa tunatafuta kidole kama chako. Sadakta. Ona hii kidole. Hii ni kama ina nyama, ina uzito wa kusante, wa burante, ikaona kila kitu. Ingekuweza mkata paka makalio. Hiyo nimeongea Kizimbabwe, usishangae. Nimeongea Kizimbabwe. Sijaongea Kikenya. Baba, mimi brother. Afadhali nife maskini. Kidole changu kibakia.
Ah, acha miayusho, acha miayusho. Nenda kakatu utakuwa tajiri bana. Ah, we baba naijua hiyo. Ah, ngoja. Naijua hiyo. Ngoja. Nini? Ngoja. Wewe ni nenda kakatu. Wasimbagu wa chawi wanaijua. Nenda. Hebu mpishe. Nenda basi, nenda. Hebu mpishe. Ah. Sasa wewe timu zingine unakuja na watu kama huyo, ukiangalia mwili kama huyo, alafu unaniletea sasa. Wewe nikushukulikie vipi sasa, niambie yako. Wasemaje wewe Msomali? Nashirikia nini? Mimi nakuja mimi. Si kitu gani nimekuleta hapa sasa mpaka umefika? Mimi ni katika kidole mimi. Sasa kwa amala mgale schedule. Wanakuja hapo wanatumalizia wakati tokonya kwa amala. Ah, doko niyo. Ah. Hebu fanya kitu sasa nikate hiyo nikushughulikie upate milioni zako kadhaa. Tena naona kidole chako kinapendeza kweli, smart. Wao nasema beautiful girl kidole cha kidole chako. Oh, mimi beautiful girl. Angalia fanya hivi. Mimi kwa nimemleta ile bonge. Madamu amekataa mnenda zangu. Uende vipi sasa? Hakuna kitu kama hiyo. Mimi hakuna temu nanimalizia hivi hivi alafu muondoke. Wewe lazima nikukatie kinguvu sana. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe twende zetu bana. Ngoja Msomali. Uko eneo langu. Hakuna kitu cha eneo. Uone hapo kuna bodyguard. Angalia hapo TV, angalia tufanye watu wanakuangalia hapo. Angalia sasa watu. Sasa wewe hoja sijakuelewa. Mimi ndio naenda nikate mkidole. Sina kupa pesa. Mimi niko sawa mjomba. Ah, niko sawa kabisa. Nenda zako. Mimi ndio nikate. Ah, niko sawa kabisa. Nenda zako. Shukrani lakini. Aona sasa ndo maskini jeuri sasa mtu bonge mwili kama yanakwambia nina mashida, nina mashida. Shida gani sasa hayo? Hapo amekuja tu kumalizia temu yangu. Cheni ondoke ni